Mambo, Poa. aki uko mcute. Najua. Nimekupenda, uko mhandi sana. Oh, mimi niko na dem. Actually, I have a girlfriend. Problems, unaweza nifanya minchika alafu yeye akuwe strategic. Wewe unajua unaweza kuwa unataka kunitumia alafu niwaache. Zii, sitaki. Nataka mkunisalimia kwangu weekend. Mamangu ananikazianga sana na sina fedha. Nitakutumia fare. Unataka nini? Kiss. Zii, mistaki kiss.